Je, inajumuisha na nini? Vifaa vyako ni pamoja na zana za kuchoronga visima, adapta ya ulimi wa ndoo yenye tredi, vyosheo 2 vya mpira, nati ya plastiki, mpira wa maji, kiunga mpira wa maji chenye tredi, kiango cha chujio, skrubu kwenye chujio lenye kifuniko, kizibuo cha kusafisha, kiunganishi cha kusafishia pamoja na kibandiko cha kufundishia. Tafadhali zingatia kwamba sio vifaa vyote vinajumuisha zana za kuchimba visima. Muhimu: kumbuka wakati wote kunawa mikono kwa sabuni na maji kabla ya kushika chujio. Maelekezo ya uunganishaji. Hatua ya 1, tafuta chombo kigumu cha plastiki lenye sifa ya kutumika hata kuwekea chakula, yaani ambalo halikuwahi kutumika kuweka kemikali au rangi. Ukubwa unaweza kuwa wowote ule, kuanzia ndoo ya lita 20 hadi pipa la lita 200. Epuka kutumia plastiki la aina yoyote ambalo hapo kabla lilitumika kuhifadhi kemikali au rangi. Hatua ya 2, tumia kifaa cha kuchorongea kutoboa shimo la sentimita 4 au lenye uwezo wa kupitisha takriban vidole 3 kutoka chini ya ndoo. Hii huruhusu uchafu kukaa chini ya ndoo. Unaweza kufanya hivyo kwa mkono, lakini keke ya umeme itaharakisha mchakato wa kutoboa. Baadaye ondoa vipande vya plastiki vilivyolegea ili kuzuia kuvuja. Hatua ya 3, ingiza adapta ya ulimi wa ndoo na ikaze nje ya ndoo kwa osheo la mpira. Weka osheo la pili kwa ndani na likaze kwa nati ya plastiki. Upande mdogo wa kabari la osheo unapaswa kugusa ndoo. Kaza nati hadi ishikane ili kuzuia uvujaji wowote. Hatua ya 4, unganisha mpira wa maji kwenye adapta ya ulimi wa ndoo. Ambatanisha kiunganishi chenye tredi kwenye upande mwingine wa mpira wa maji, kisha chukua kiango cha chujio na kitelezeshe juu upande wa nyuma wa chujio. Kaza chujio kwenye kiunganishi cha mpira wa maji, kaza kwa kutumia mkono pekee. Usiikaze sana kwa kutumia zana yoyote na itundike kando ya ndoo. Kuchuja maji. Hatua ya 1, ikiwa maji yanayochujwa yana tope, basi uyachuje kwanza kwa kitambaa au fulana. Hii itasaidia kuboresha kiwango cha mtiririko kupitia chujio. Hatua ya 2 sasa, ili kuanza mtiririko wa maji, ondoa kifuniko kwenye chujio kisha shusha chujio chini. Pia, hakikisha unaweka matundu sehemu ya juu ya ndoo ili kuwezesha kiwango sahihi cha mtiririko. Hatua ya 3. Ili kuzima chujio, lishikilie upande a ndoo kisha funga tena kifuniko. Epuka kuruhusu chujio kukauka bila kulisafisha na kuliosha nyuma. Kuosha nyuma kwa kutumia kizibuo cha kusafisha. Hatua ya 1, chuja kikombe kimoja cha mwisho cha maji. Hatua ya 2, jaza kizibuo cha kusafishia kwa maji yaliyochujwa. Hatua ya 3, ondoa mfuniko wa chujio na uingize kizibuo kwenye ncha ya chujio. Tumia kiganja cha mkono wako kuosha chujio kwa nguvu ndani ya ndoo chafu. Rudia mara 3 au zaidi hadi maji yawe angavu. Yaache maji ya kuosha nyuma. Kuosha nyuma kwa kiunganishi cha kusafishia. Hatua ya 1, jaza chupa safi ya plastiki kwa maji yaliyochujwa. Hatua ya 2. Wakati chujio likiwa bado limeunganishwa kwenye mpira wa maji, kaza kiunganishi cha kusafishia kwenye upande wa kunywea wa chujio. Kisha ikaze chupa ya maji iliyochujwa kwenye kiunganisha kusafishia. Hatua ya 3, izibe juu chini na kikandamize kwa nguvu ili kuosha kichujio kwenye ndoo chafu. Rudia hadi maji yawe angavu na kwa urahisi. Yaache maji ya kuosha kwa nyuma. Kumbuka kusafisha chujio kila baada ya ndoo ya lita 20 au angalau mara moja kwa siku. Hii itadumisha kiwango cha mtiririsho. Muhimu: hifadhi chujio lako dhidi ya kufikiwa na jua la moja kwa moja wakati hulitumiki na hakikisha chujio haligandi.